Na mheshimiwa, asante sana kwa kazi unayofanya. Jambo lingine ambalo ningependa kuongea, siasa kule juu sisi tunajipanga. Mambo ya kusema Busia niachiwe, kwa siasa hakuna kuachiwa. You are right. Ni kung'ang'ana, si ndio? Yes. 10 years tulipatia Ojamong kama mbunge wa Amagoro constituency. Yes. 5 years ya kwanza tukampatia kama governor. Yes. 2017 mimi ndio nilikuwa mteso wa kwanza kusema Yes. Kwa sababu hii jamaa baba yake mimi ndio nilikuwa nikituma kununua maziwa kule Nairobi right. Akunywe chai. Ukiangalia kwa Judiciary Service Commission and prosecution witness number 3 kupinga Jomong Busia High Court. Huyu jamaa tukasema awezani na hii kiti. Nyinyi mkasema anaweza mkampatia kura. Angalia kaunti yetu vile inakaa. Hata kumwambia watu wako wako hapa. Pepe amesema Jomong hawezi kazi. Na hiyo ndio injili yangu mpaka hata kwa rais, mpaka hata kwa Raila. Jomong hawezani. Hapo na mna gari. Mwambie Pepe amesema. Na nitazingatia hiyo. Tunataka sura mpya Busia. Tunataka siasa ya maendeleo. Tumedanganywa huko, kumbe hiyo Kiswahili iko hapa. Chakole na Mkura. Amekuja huko ati Amagoro division na Murai division. Hakuna namna hiyo tena. Busia iwe kitu kimoja, Teso iendelee mbele. Whether Teso South or Teso North tuendelee mbele. Mwesikizana na muna hiyo? Kuna kusuma wa hilo, tunataka kusikia ile jina ambayo mtatupatia. Viongozi wale ambayo mtatupatia. Kaa na muna hiyo. Ugue kata uwe mpita na ya nini? Kwele nyumbani. Endelea kuchapa kazi, mtakuunga mkono, mtatembea huku. Hata Nairobi mtakutana. Mungu akubariki. Thank you.